Kwingine kwa mtazamaji ni kwa watu wawili akiwemo afisa mmoja polisi aliyestaafu wameuawa kwa kupigwa risasi, watu wengine wakiuguza majeraha katika hospitali ya rufaa ya Maralal baada ya kushambuliwa na majangili katika eneo bunge la Samburu Magharibi, kaunti ya Samburu. Haya yanajiri juma moja tu baada ya kushuhudiwa kwa mashambulizi sawia eneo hilo yaliyopokea mauaji ya watu kadhaa akiwemo mwakilishi wadi mmoja. Kamanda wa polisi eneo hilo Thomas Ototo, hata hivyo, amewahakikishia kazi usalama baada ya maafisa zaidi kupelekwa sehemu hiyo. Daktari hospitali hiyo James Ikonya amesema majeruhi wanaendelea kupokea matibabu, miili waliouawa ikihifadhiwa katika makafani hospitali ya rufaa ya Maralal. Coming day in, coming day out, tunapoteza mtu mpaka viongozi leo barabara, kwa sababu tunaumia tasi watu wa malori. Tunaogopa siku hizi kwenda huko. Ni kama tumepewa kasi, inabidi tuende usiku. Wasamburu hataka ana fujo hata. Wale watu wote ambao anawawa, labda alikuwa anachunga tu ng'ombe yao. Hakuna fujo. Tunaona mgonjwa wetu anaendelea vizuri. Ako out of danger. Na pia hata anaweza kuzungumza na anaendelea na matibabu vizuri. Kwa bahati mbaya juzi na jana pia tuliweza kupokea maiti mbili ambazo zilikuwa zimetoka sehemu mbili tofauti.